Hello? Hey, Neatia. Kwagera muno, happy birthday. Oh, asante sana. Happy birthday, happy birthday, happy birthday. Thank you, shukran sana. Toraina, mzuri sana, toroga 18 till I die. Mungu mbele siku zote. How have you been, our dear papa? I've been well, ma'am. Habari yenu? Mzuri sana. Mbioho. Toreo kuona gai? Amen. Onashia virakara. Onashia virakara favorito. Tuyomereirie muno na tugacokeria ngai ngatho. We ukoretwo atia kuma rigana? Nie ndio mwega. Ehe. Tutiri na uru, tui na thayo. Ngai ni tugacokeria ngai ngatho ni gutuiga. Na ngai agakumenyerera. Eni. Na agakuhe mwaka ungi. Na akanyongerera mwaka riu tiga ngatho kuri undu ungi. Hatiri undu ungi tungiuga. Ugu celebrate atia tondu ithuo ni turi ria makeki maingi guku na tuine. Oh, No. Tiyo kiyo nore ugo zi Tuwale kia teneri. Niguo. Kana ni atea? Mutide tathuri. Tiguo. Mwanasho ugio. Eni. Rewa dhikiriria ito matogoreti one kigia waesta todo wale hananda soni na nyari na reage. Na kameme na dhikiriria ito ode maga kweda muno. Maga hizi ode muno makiria. Wabere makajira ni maherete muno matuletie maru. Oi. Na wakere makajira ni makwendete muno. Oi, asanti. Na weo ngienda kumera ate nigetha tureke uthie mucemanio. Nie ndirĩ na ũndũ ingiuga tiga kuga na kũhoera bũrũri witũ thayũ na kũhoera wĩiguithanio. Na niĩ no mbere niĩ ndirĩ ndakorwo na ũru na mũndũ na nginya mũthenya wa ũmũthĩ ndirĩ na ũru na mũndũ. Niĩ no thayũ. I am not going to be able to do it. Siku ya kuzaliwa ya aliyekuwa rais wetu bana Uhuru Mwigai Kenyatta, mzee wetu kabisa. Na tuko naye live kabisa hapa sasa hivi kwenye simu. Bana mheshimiwa rais, kwanza kabisa bana, shikamoo mheshimiwa rais. Habari yako? Aisee, niko salama kabisa bana mheshimiwa rais. Nashukuru pia, asante sana. Umekuaje bana mheshimiwa rais so far? Maana watu pia wamekumisi sana, unatamani kujua kwamba umekuaje bana rais wetu.
sisi tuko sawa, tuashukuru Mungu na tuendelea na shughuli zetu ndogo ndogo pole pole tu. Okay. Na tuasema asante. Amen bana. Leo ni siku kubwa sana bana kwenye maisha yako Mheshimiwa Rais. Natamani kujua kwanza kabisa unajihisi kivipi leo Rais wetu? Kushukuru Mungu kwa hiyo miaka, kumshukuru kwa kuzingatia maisha yetu, kumshukuru kwa yote ametutendea. Okay. Na kuendelea kumuomba atuweke salama, aweke taifa letu salama, atupe amani na umoja. Amen. Hamna lingine, ni hilo tu. Na labda ningetamani pia kujua watu pia wako na hamu ama uchu wa kutamani kujua labda Rais siku kama hii waga unaicelebrate kivipi wewe binafsi? Binafsi kikawaida na kuanga na family, na watoto, na wajukuu, na marafiki, lakini kwa safari hii au mara hii nimesafiri kidogo, kwa hivyo bado tuko kwa ile mikutano imenileta hapa. Okay. Lakini pia hapa tutakuwa na wenzangu na najua labda tutaenda lunch pahali ama kitu kama hicho mkutano wetu ukiisha. Okay. Lakini hivyo kikawaida ndivyo nakuanga. Okay bana Mheshimiwa Rais. Na labda tukimalizia kabisa, Wakenya wamekumisi sana bana Mheshimiwa Rais. Natamani kujua mani kitu gani ambacho ungetamani sana kuambia Wakenya ambao wanakusikiza sasa hivi kupitia Radio Milele. Sasa siku hizi mimi siongei jameni, mimi langu tu ni kutakia Wakenya amani na umoja. Okay. Jameni tujue sisi wote ni binadamu, sisi zote tuna mahitaji. Tuache mambo ya kuzozana, kuingiliana na tushikane na tupendane kama Wakenya. Yaani tu nilikuwa nasema nikiwa rais na mengine mimi. Okay. Umoja wa taifa letu, amani ya taifa letu. Okay. Na Wakenya waweze kusonga mbele pamoja. Amen. Na chakula gani ambacho unakipenda sana Mheshimiwa Rais labda? Usinichekeshe, langu ni kwa nyama choma, lakini na uzee sasa siku hizi inaniletea shida. Okay. So kidogo nyama choma umeweka pembeni kidogo sasa hivi. Lakini siku hizi bwana uzee unatulemea. Okay bwana, okay. Sasa na cha mwisho kabisa, ni nyimbo gani ambayo unaipenda sana ya hapa kwetu nchini? Ama msanii gani ambaye unampenda sana hapa nchini kwetu Kenya? Hapo mimi sitaki kuingia hapo kwa sababu mimi nawapenda wote. Okay. Na wapenda wote, msibagui wote na wamefanya vyema kwa sababu hata huko nimekuwa kwingine unasikia sauti za wengine huko ukiongea na Wakenya huko nje. Okay. Ni wengi. Okay. Na mimi nawapenda wote na watakia wote laheri. Okay, sasa nataka nimalize na hii hapa bana Mheshimiwa Rais, na kutakia bana na ama na kuombea Mwenyezi Mungu azidi kukupa maisha marefu. Amina. Uzidi kuenjoy bana maisha ambayo yamekupa hapa duniani na pia uweze pia kuzidi kutestify. Amina. Iko kwenye Zaburi ya 118 mstari wa 17. Psalm 118 verse 17 Mheshimiwa Rais. Asante sana na kushukuru sana kwa ombi hilo. Na kushukuru sana. Okay, sasa nitakuchagulia nyimbo moja hapa ambayo nitakuja kuicheza. Itakuwa ni kama dedication kutoka kwangu ama kutoka kwetu kama Radio Milele paka kwako, maana leo ni siku kubwa sana bana kwenye maisha yako Rais wetu mpendwa Uhuru Muigai Kenyatta. Ningependa unichezee ule wimbo labda hakuna Mungu kama wewe. Amen. Asante. Huo utanitosha na utanifurahisha. Amen. Nashukuru sana bana kwa muda wako Mheshimiwa Rais. Happy birthday. Lakini ukiniruhusu, ningependa pia kutumia nafasi hii kutuma wimbo moja kwa kwa bibi yangu. Sawa man. Yeah. Wewe umenitumia moja na mimi nataka kutumia bibi yangu moja. Haya bana, mpe mama yetu bana kipenzi. Ni mpe moja. Mpe basi moja. I got you babe by UB40. Sawa Mheshimiwa Rais. Nashukuru sana bana kwa muda wako. Happy birthday.
God bless you and God bless Kenya. Amen. Asante.